nishike mkono Baba wa mbinguni hakuna kama wewe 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 mwenye uweza ni wewe mwenye nguvu ni wewe ndio maana ninaomba nishike mkono Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. My God. Jesus. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono Nishike mkono Bwana Nishike mkono Nishike mkono Bwana Nishike mkono Nishike mkono yawe Nishike mkono Maadui wa hatma yangu ni wengi Wanaotaka kuniona naangamia ni wengi Usipo nisaidia Wataniona nikianguka Nishike mkono Nishike mkono Nishike wa Yesu Nishike mkono Milima na mabonde ni mengi Nishike Yesu Usipo nishika Nitaanguka Asubuhi unishike Na mchana unishike Hata usiku kwenye giza Nishike Yesu Nishike Nishike Usiniache Nishike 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 Yesu Nishike Nishike Adui zangu ni wengi Wasio nitakia mema ni wengi Usipo nitetea wewe Nani ata nisaidia Nishike mkono Yesu Nishike mkono Nishike mkono Adi Nishike Hae Baba wa mbinguni hakuna kama wewe baba wa mbinguni hakuna kama wewe yawe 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 takatifu wa Israeli hakuna Kama wewe Mungu mwenye nguvu ni wewe Mungu wa uweza ni wewe Baba wa mbinguni Hakuna kama wewe Mkono wako
una nguvu, mkono wako unaokoa, ndio maana ninaomba nishike mkono. 2021 unishike mkono wangu Yesu, niongoze mahali pa usahihi. Usiniache, niongoze Bwana, niongoze Yesu. Oh, rabasakata yandeleboza. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Oh, my God. Hallelujah. Amen. Chote chema Fadhili zako ni kizazi na kizazi, na kusifu hata kwenye machozi. Ubadiliki wema nyesi, kwani hata usipojibu bado wewe ni Mungu. Nitakuabudu, nitakuabudu, abudu milele. One night.
Oh, ni wewe tu, Baba.
sana wewe Dio pose safarini ele ichukue mlangoni wa mbinguni ingie na safari bele ichuku aleluya mlango ni wa mbingu ingi ye nawe pamoja na wewe pamoja na wewe pamoja Pamoja na wewe Baba Pamoja Baba na wewe Pamoja na wewe Pamoja na wewe na wewe na wewe Pamoja Yes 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 na wewe Pamoja na wewe Pamoja Yes wa na wewe Nataka nitembe na wewe Nataka nitembe na wewe Nitembe na wewe pamoja Nende na wewe Mali ha Yes yes Lord Sikutaka Nende Heshimiwa Hallelujah Nayani kute mashaka Nayani kute Sawa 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 Wana wewe Mali yapa Mali yapa Sikutaka Sikutaka Nili nili Heshimiwe Nayani kute mashaka Sawa sawa wana wewe pamoja na wewe pamoja na wewe na wewe na wewe baba pamoja na wewe baba pamoja na wewe pamoja na wewe na wewe pamoja Pamoja na wewe pamoja wewe na wewe wewe pamoja na wewe pamoja na wewe baba pamoja pamoja na wewe baba na wewe ramasiki pamoja na maya na ma na wewe pamoja na wewe baba pamoja ikata na maya na ma Pamoja na wewe Pamoja na wewe na wewe Pamoja na wewe Oh Jesus Imku Sa
sana Bwana. Yes. Unaishi. Yes. Amaya na basi. Mkono wako ni mkuu sana jana leo na milele. Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mungu unaishi. Mungu unaishi. Unaishi. Mungu wangu. Mungu Baba. Unaishi. Mkono wako. Mkono wako ni mkuu sana. Jana leo na milele. Mungu unaishi. Unaishi. Mkono wako. Mkono wako ni mkuu sana. Mkono wako. Mkono wako ni mkuu sana. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mungu unaishi. Unaishi. Mkono wako. Mkono wako Baba. Ni mkuu sana. Jana leo na milele. Mungu unaweza. Mungu Baba. Unaweza. Unaweza. Mungu unaweza. Unaweza. Mkono wako. Mkono wako ni mkuu sana. Baba ye. Baba ye. Mkono wako. Mkono wako mkuu sana. Bwana wangu, Bwana wangu. Mungu unaweza. Mungu unaishi. Mungu Baba. Unaishi. Yakada mama. Mungu unaishi. Mkono wako. Mkono wako ni mkuu sana. Haleluya. Mungu unaishi. Unaishi. Inua sauti yako mwadhimishe Bwana muda huu. Tukuze Bwana siku ya leo. Our God is our God. Mungu wetu ni Mungu mwema. Matendo yake yanatisha. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Tukuza jina lake. Wakati unataji marafiki zako kualika. Wakati unashare broadcast hii. Endelea kumwadhimisha Bwana. Endelea kumwadhimisha Bwana. Amekupa nafasi ya kuwa hai. Jumatatu nyingine amekupa fursa ya kuwa hai. Kwa upendeleo wa kiungu. Ni upendeleo wa kiungu. Ni huruma za Bwana kwamba tuangamii. Kwa maana fadhili zake kwetu sisi hazikomi. Ni mpya kila asubuhi. Ni mpya kila asubuhi. Shantama ya namas. Ika baba. Shakata rababa. Yantara baba. Masekete ya namas. Shakara bana bana. Shantana bana bana. Ika rabashata.
Mantara baraba Shakara baraba Maya tarabas Maya tarabas Maya tarabas Maya tarabas Shantara baba Irabasakarabasa Irabasantarabasa Irabayantarabas Alika marafiki zako Tag ndugu zako Karibisha watu mbara leo Copy your link, share maeneo mbalimbali Alika watu kuomba siku ya leo Tumikie Bwana kwa simu yako asubuhi hii Unapoalika watu wengine kuomba nasi You are serving God Unamtumikia Mungu Oh God Ima tata da basa Yaka ta basa Shanta da baya da Ura baba siti Shanta da basa siti Maya kata da basa Maya kata da basa Ura basa Ura basa Maya kata Oh my God Oh my God Oh my God Oh my God Shantanama Shantanama My God Thank you Jesus Umechukuka juu ya mbingu Oh Jesus Hallelujah Milele enzi yako Hauna mwisho ufalme wako Uliyeweka msingi wa nchi Uliyetandaza mbingu Uliyemfinyanga mwanadamu Uliyepangilia milima Uliyejaza mbuga kwa wanyama wa kila aina Umejaza anga kwa viumbe warukao Umpaye nyangumi chakula Na bahari ya ishi kiendacho ndani yake Utiaye pumzi Ndani ya mwanadamu akaenda Waitoa pumzi Na ya saulika Ukomeshaye kiburi cha wenye hekima Wayatangua mashauri ya waongo Uwapigaye waganga kwa wazimu Na kumwaibisha Ategemeaye miungu Katika wakuu Hakuna kama wewe Wenye nguvu Wapiga goti mbele zako Maana mashujaa Wategemea pumzi yako Pumzi ya uhai Itokayo kwako Baba yetu Haichunguziki Hekima yako Zimefichwa njia zako Ulimjulisha Musa njia zako Na Israel matendo yako Uliyemwita Daudi Toka machungani Ukamfanya kuwa mkuu Wa watu wako Kutoka mazizini Ukampa enzi Ukamkalisha na uzao wake Kwenye enzi ya milele Nani kama wewe Bwana Wamwinua mnyonge toka mavumbini Wamkalisha na wakuu Nani kama wewe Bwana Mwenye kuwashibisha yatima Na kuifuta aibu ya wajane Nani kama wewe Bwana Uwashibishaye mema Watu wako Na kurejeza ujana wao kama tai Mungu umetukuka Mungu umeinuliwa Mungu umetukuka Wewe Bwana umeimeza mauti na kuipa mifupa ya watu wako kuipa afya mifupa ya watu wako Nani kama wewe Alfa na Omega Nani kama wewe Mwanzo ni wewe Mwisho ni wewe Umeushika muda Mikononi mwako Nani kama wewe Nani kama wewe Enzi ni yako Mamlaka ni yako Bingu ya ubiri Utukufu wako Anga la tangaza Ukuwa matendo yako Ora basheti Maya kata Wainyesha nchi Kwa umande wa mbinguni Wainyesha nchi Kwa umande wa mbinguni Na weka chipuza Chakula kwa watu wako Tunakuadhimisha Tunakutukuza Siku ya leo Hakuna Mungu pembeni yako Hakuna baba kama wewe Unayetujali Watu wasia mema Mayaraba Shakanamana Yakanamana Koraba satata Shanaba yaraba Ikaraba sae Yata namasia Karaba bababa Bwana umetukuka Katika utakatifu Bwana umetukuka Katika utakatifu Mungu umetukuka We uliye mwaminifu Sifa zako ni za milele Sifa zako ni za milele Utukufu wako Hauna kikomo Mamlaka yako Haipimiki
haipimiki kwa mizani, haipimiki, haipimiki kwa mizani. Urabashata yakanamas yatanamas ikanamasia rakanamasia shantanamayata mayakatanama shakanamayanama irababa shataramaya urabasaka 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 mayaramas ayanamasit. Tunakuadhimisha, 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 tunakuinua Bwana. O Baba yetu, fadhili ni wewe, mwenye ukuu wote ni wewe, aliye kila mahali ni wewe, anayejua yote ni wewe, anayeponya yote ni wewe, anayeweza mambo yote ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, anayeponya ni wewe, anayeinua ni wewe, anayebariki ni wewe, anayeganga ni wewe, anayeweza ni wewe, anayetosha ni wewe. Hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine. Ni wewe tumekukimbilia, ni wewe tunakutumaini. Tumeyainua macho yetu, tunatazamia e Bwana, msaada wetu ukatika wewe. Maana ni wewe tu ambaye mkono wako sio mfupi, mkono wako ni wenye nguvu, mkono wako ni wenye maajabu. Ni wewe ambaye neno lako linasema ya kwamba unaweza kufanya ya ajabu kuliko yale tuyaombayo na kuyawazayo. Ni wewe tu ambaye macho yako yanaona hazina za gizani. Ni wewe tu ambaye macho yako yanaona yanayoendelea sirini. Na ndiyo maana tumejifungia uweponi mwako mahali pa siri, maana ni wewe unayetuona kwenye siri ya Bwana. Ni wewe ambaye macho yako yanaona hata kwenye giza. Ni wewe ambaye macho yako yanaona hata kuzimu. Ni wewe ambaye macho yako yanaona hata kwenye mashimo. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye kujua mambo yote. Ni wewe, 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 mzee wa siku, ni wewe, Mungu wa maajabu, ni wewe, yakata leragada baya ragada bagada bagada ragada bagada baya ragada bagada bagada ragada baya ragada bagada ragada bagada baya ragada bagada bagada ragada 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 baya ragada bagada bagada ragada
Ikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, na nafsi yangu itashibishwa na wao. Itaifuata, nitafuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Ee Bwana, katika miungu nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Unyosha mkono wako, mkono wa kuume, nchi kawameza. Ee Bwana, kwa rehema zako umeongoza watu wako uliowakomboa kwa uweza wako, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kabila za watu wamesikia, wametetemeka, wakao Filisti utungu umewashika. Ndipo majumbe wa Edom wakashangaa, watu wa Moab ni nguvu, tetemeko limewapata. Bwana, hofu imewashika, wameyasikia matendo yako uliowatenda Gogu, uliowatenda Magogu, uliowatenda Moabu. Wamesikia matendo yako, mioyo yao imeyeyuka, mioyo imeyeyuka, wameogopa. Maana ulinyosha mkono wa uweza, nayo bahari ikarudi nyuma. Maana ulinyosha mkono wa uweza, nayo mawimbi yakanyenyekea. Maana ulinyosha mkono wa uweza, nao upepo ukakimbia mbele yako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Hata asubuhi ya leo, hata asubuhi ya leo tumeinuka kukushukuru, tumeinuka kukusifia, tumeinuka kukuabudu, tumeinuka kukuadhimisha. Pumzi puani mwetu inakusifu. E Bwana, mapigo ya moyo wangu yanakusifu. E Bwana, mirindimo ya sauti yangu inakusifu. E Bwana, mkapuo wa kope zangu unakusifu. E Bwana, nyusi zangu zinapopanda zinakusifu, zinaposhuka zinakusifu. E Bwana, vidole vyangu vinakusifu, miguu yangu inakusifu, damu inayotembea mishipani mwangu inakusifu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana wa jinsi yako, hakuna mwema wa namna yako. Alfa ni wewe, Omega ni wewe, wa kwanza ni wewe, wa mwisho ni wewe, uliyekuwepo, uliyepo, utayekuja, mwenyezi, mwenye enzi, mtakatifu wa milele, Alfa, Omega. We Bwana, unawapiga waganga kwa wazimu, unaaibisha hekima ya wenye nguvu, wamwinua mnyonge toka jani, wamwinua maskini toka vumbini, na kumpa nafasi kati ya wakuu. Nani kama wewe, Baba yetu? Nani kama wewe, Mungu wetu? Nani kama wewe, ngome yetu? Nani kama wewe, msaada wetu? Nani kama wewe, tegemeo letu? Nani kama wewe, kimbilio letu? Unaesikia maombi
maombi yetu na kuyajibu. Unayesikia dua zetu na kuzijibu. E Bwana, usinyamaza, usinyamazia dua njema ya watu wako. E Bwana, usipuuza maombi yetu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakupenda asubuhi ya leo, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Heshima kuu ni yako Bwana, uweza wa juu ni wako Bwana, heshima ya juu ni yako Bwana, nafasi ya kwanza ni yako Bwana. Tunakupa nafasi ya kwanza asubuhi ya leo, tunakupa heshima ya juu asubuhi ya leo, tunakupa adhama asubuhi ya leo, tunakupa ibada yetu asubuhi ya leo, tunakupa mioyo yetu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, mwanzo wa siku, mwanzo wa siku, mapambazuko ya siku Bwana tunayakabidhi kama malimbuko mbele zako. Mapambazuko ya siku tumeyakabidhi kama malimbuko mbele zako. Chukua wewe nafasi ya kwanza ya mioyo yetu, chukua wewe nafasi ya kwanza ya maisha yetu, chukua wewe nafasi ya kwanza ya nyumba zetu, chukua wewe nafasi ya kwanza ya fedha zetu, chukua wewe nafasi ya kwanza ya mawazo yetu, chukua wewe nafasi ya kwanza kabla ya kwanza mipango ya siku. Tunaanza Bwana na ibada mbele zako, kabla ya kwanza mipango ya siku. Tunaanza na ibada mbele zako, kabla ya kwanza na majukumu ya ofisi zetu. Tunaanza na ibada mbele zako, maana wewe ni wa kwanza wetu, maana wewe ndio mwanzo wetu, maana wewe ndiwe Alfa. Kwa mkono wako ulisimamisha misingi ya nchi, kwa mkono wako ulitandaza mbingu zikawa, kwa mkono wako. Nani kama wewe? Hatuna mwingine. Ndio maana Bwana, tunaanza siku na maombi mbele zako. Wewe Bwana, uwe Alfa Jumatatu yetu, uwe Alfa Jumanne yetu, uwe Alfa Jumatano, uwe Alfa Alhamisi, uwe Alfa Ijumaa, uwe Alfa Jumamosi, uwe Alfa Jumapili, uwe Alfa. Anza nasi, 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 enda mbele, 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 enda mbele. Umeahidi kwenye Isaya 45 mstari wa pili, ukasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitazivunja vipande vipande milango ya shaba, kata mapingo ya chuma. Ukasema kwenye Isaya 40 mstari wa 4, kila bonde litainuliwa na kila kilima, milima na kilima itashushwa. Palipopotoka watakuwa wamenyoka, palipoparuza parasawazishwa. Ukasema kwenye Zaburi 107 na mstari wa 16, maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Ukasema kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. E Bwana, enda mbele yetu, ukayavunje malango ya shaba, ukayavunje mapingo ya chuma. Enda mbele yetu wiki hii Bwana, ukayanyoshe mapito yetu. Enda mbele yetu mararabos shakanamaya yakanamaya ikarabababa shantarabababa yantadabaya mayarabaraba shakarabababa
Shanta dabaya enda mbele yetu tangulia kabla ya adui tangulia kabla ya ubaya tangulia kabla ya hukumu tangulia kabla ya mabovu tangulia kabla ya ajali tangulia kabla ya kila manuso mabaya yaliyoandaliwa tangulia kanyaga wewe kabla tukanyage shika wewe kabla tushike enda wewe kabla tuende sema wewe kabla tuseme enda mbele yetu onekana Bwana onekana Bwana kabla ya sisi hatujaonekana kwenye interview nenda Bwana sema Bwana kwa niaba yetu zungumza Bwana mwenye nguvu mwenye nguvu mwenye nguvu miliki wa mbingu mwenye nguvu miliki wa enzi mwenye nguvu miliki wa fedha miliki wa dhahabu miliki wa mali miliki wa utajiri enda mbele yetu enda mbele yetu enda mbele yetu kwenye ujenzi enda mbele yetu kwenye huduma enda mbele yetu kwenye tiba enda mbele yetu ukawe Rafa Mungu aponyaye ukawe Rafa Mungu aponyaye kwenye mahitaji kwenye mapungufu enda mbele yetu ukawe Jaira Mungu mpaji ukawe Bwana mchungaji wetu ambaye hauruhusu tupungukiwe kwenye kesi nenda mbele yetu ukawe haki yetu hakimu mwaminifu asiyependelea asiyependelea hakimu ambaye hauna udhalimu nenda mbele yetu nenda mbele yetu wiki Bwana nenda mbele yetu ayada baba shada bada bada shada bada bada yada bada bada maya bada bada shada bada bada ya kana bada kada bada shada bada yada bada bada maya bada bada shada bada maya kada maya kada bada shada bada shada bada kada basa kada basa Bwana ongoza hatua zangu Bwana ongoza hatua zangu wiki hii Bwana ongoza hatua zangu sawa sawa na Zaburi 37 mstari wa 23 sawa sawa na Zaburi 37 mstari wa 23 hatua za mtu zaimarishwa na Bwana naye aipenda njia yake sawa sawa na Zaburi 18 na mstari 36 sawa sawa na Zaburi 18 na mstari wa 36 umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza usiruhusu miguu yangu kuteleza wiki hii kwenye maamuzi usiruhusu miguu yangu kuteleza kwenye maamuzi wiki hii Bwana ongoza hatua zangu sawa sawa na Mithali 16 na mstari wa 9 moyo wa mtu ufikiri njia zake bali Bwana usiongoza hatua zake wiki hii Bwana ongoza hatua zangu kwa jina la Yesu mayata rakabaya shantabaya karabaraba yakataba shanabaraba shanabaraba yadabaraba karabaraba shantadabaya mayadaba shakadabaraba ikata rakadaba shantadaba mayata rabaya kayadanaraba shadadadadada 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 shadadadadada
Kwa jina la Yesu. E Bwana, enda nami kila mahali, enda nami kila mahali, kwenye biashara, enda nami kwenye kazi, enda nami kwenye interview, enda nami kwenye appointment, daktari, enda nami kwenye operation, enda nami leba, chumba cha uzazi, enda nami e Bwana, mahakamani, enda nami polisi, enda nami napoenda wiki hii, nenda nami kila mahali sawasawa, nakutoka thelathini na tatu mstari wa kumi na nne ukasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha ukienda nami e Bwana, nitapata raha ukienda nami e Bwana, nitapata raha ukienda nami hata jangwani, utatoa maji kwenye mwamba ukienda nami, nchi ya ukame utaifanya kuwa nchi ya malisho ukienda nami, pasipo maji utatoa maji mengi ukienda nami, penye giza utakuwa nuru yangu e Bwana, enda nami e Bwana, enda nami ukawe pamoja nami sawa sawa na Mwanzo 39 na mstari wa 23 ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Ukienda nami e Bwana, kila ambacho nitatia mkono ukifanya kitafanikiwa. Ukienda nami kila ambacho nitagusa kitastawi, biashara haitakufa, mtaji hautakata, biashara haitakufa, mtaji hautakata, ndoa haitavunjika, uchumba hautaharibika, kama wewe Bwana ukienda nami nitakaa salama, kama wewe Bwana ukienda nami nitakaa salama, uso wako uende nami e Bwana, unipe raha wiki hii, nikaone raha kwenye kazi nayofanya, nikaone raha kwenye huduma nayofanya, nikaone raha kwenye ndoa iliyo nayo, nikaone raha kwenye uzao ulionipa, nikaone raha kwenye cheo ulichonipa, nikaone raha kwenye nafasi ulionipa e Bwana, enda nami yakada rakadaya mayakada rakadaka shakadaba yakadaba shanabanaba rakadaba shanabana rakata yakadabaraba shanabanaba yakabanaba shanabanaba Shanabanaba, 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 kwa mkono wa nguvu, kwa mkono wa nguvu uliowafukuza adui mbele ya Israeli, kwa mkono wa nguvu ambao ulirudisha nyuma mahali ya shamba, kwa mkono huo wiki hii fukuza magonjwa kwenye mili yetu, fukuza hasara kwenye biashara, fukuza madeni kwenye maisha yetu, fukuza mikwamo,
fukuza miscarriage, fukuza kuharibika mimba, fukuza mauti, fukuza hasara kwa mkono wa nguvu ulirudisha nyuma mahari kwa mkono huo, fukuza hasara kwenye biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayata ikatarakaba shantanama ikataraba yakanaba ikataraba irababa ikataraba sharaba ikataraba yaraba ikataraba yaraba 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 yaraba. Kwa jina la Yesu. Ee Bwana. Ee Bwana. Sawa sawa. Sawa sawa. Na Zaburi. Na Zaburi 89. 49. 89. 89. Na mstari. Na mstari. Wa 20. Wa 20. Umesema. Umesema. Nimemwona. Nimemwona. Daudi. Daudi. Tumishi wangu. Tumishi wangu. Nimempaka mafuta. Nimempaka mafuta. Yangu. Yangu. Matakatifu. Matakatifu. Wiki hii. Wiki hii. Nipake mafuta. Nipake mafuta. Nipake mafuta. Nipake mafuta. Kwa kila nafasi. Kila nafasi. Ulionipa. Ulionipa. Nipake mafuta. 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 Mahali hapa, mahali hapa, nipe mafuta, nipe mafuta ya kuweza, ya kuweza kumiliki, kumiliki, nipake mafuta, nipake mafuta ya kutawala, ya kutawala, nipake mafuta, nipake mafuta ya biashara, ya biashara, nipake mafuta, nipake mafuta ya ndoa, ya ndoa, nipake mafuta, nipake mafuta ya huduma, ya huduma, nipake mafuta, nipake mafuta ya ulezi, ya ulezi, nipake mafuta, nipake mafuta ya uongozi, ya uongozi, nipake mafuta, nipake mafuta ya kutiiwa, ya kutiiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya kutiisha, ya kutiisha, ya kumiliki, ya kumiliki, ya kutawala, kutawala, ya kuenea, ya kuenea, nipake mafuta, nipake mafuta paji la uso, nipake mafuta, nipake mafuta mikono yangu, mikono yangu, nipake mafuta, nipake mafuta miguu yangu, miguu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wiki hii, wiki hii natembea, natembea chini ya mafuta, chini ya mafuta ya kumiliki, ya kumiliki, na kutawala, na kutawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayata raka baba raka shanta daba raka rika daba ya araba raba shanta daba ya anta daba ya araba raba Shakaramaya Ayakata Rakada Yakada Rakada Shantaba Yaraba Shantaba Karaba Ayaraba Shantaraba Karaba Baba Ayaraba Shakaraba Araba Raba Shadaba Raba Ayaraba. In the name of Jesus. Wachinales. Wiki. Wiki. Galazako Zijazo. Amen. Hala zako zijazo. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Makapu yako. Yes. Yajazo. Amen. Hayatapungua. Amen. Hayatapungua. Amen. Hayatapungua. Amen. Neema. Yes. Ikuzidie. Amen. Bwana aende mbele yako. Amen. Bwana aende mbele yako. Amen. Asawazishe. Yes. Kila upotofu. Amen. Kila ambaye. Yes. Amepanga. Yes. Kupotosha hukumu. Yes. Juu ya kesi yako. Yes. Bwana aende mbele yako. Amen. Asawazishe. Amen. Anyoshe. Yes. Mapito yako. Amen. Pokea neema. Napokea. Pokea kibali. Napokea. Hautapoteza. Amen. Hautapoteza. Amen. Mizigo yako. Amen. Ulioagiza. Yes. Ikufikie. Amen. Ukaipate. Amen. Hakuna hasara. Amen. Hakuna mkwamo. Amen. Hakuna hasara. Amen. Hakuna mkwamo. Amen. Pokea neema. Napokea. Pokea kibali. Napokea. Pokea ongezeko. Napokea. Pokea ujazo. Napokea. Kwa jina la Yesu. Amen. Ukatembee. Amen. Kwenye neema. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Kila ambacho. Yes. Unamtolea Bwana. Yes. Wiki hii. Yes. Kikarudi maradufu. Amen. Nina command. Yes. Miracle money. Amen. Account yako. Yes. Ikajazwe fedha. Amen. Simu yako. Yes. Ipokee fedha. Amen. Wadeni wako. Yes. Wakakulipe. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Pokea tenda. Napokea. Za kueleweka. Amen. Nakubariki. Amen. Nakubariki. Napokea. Nakubariki. Napokea. Nakubariki. Napokea. Nakubariki. Napokea. Asubuhi. Yes. Ubarikiwe. Amen. Mchana. Yes. Ubarikiwe. Amen. Jioni. Yes. Ubarikiwe. Amen. Usiku. Yes. Ubarikiwe. Amen. Tembea. Yes. Kwenye ujazo. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Mshukuru Mungu pale ulipo. Thank God wherever you are. Mshukuru Mungu pale ulipo. Mwinulie Bwana sauti yako. Ayakata baba. Shantana mayana baba.
Ubarikiwe e Bwana, usiepuuza sauti ya dua zetu. Ubarikiwe Bwana, usikie maombi yetu na kutujibu. Ubarikiwe e Bwana. Ayata namas shanta nama, usiedharau maombi yetu, unaisikia na kujibu, utendaye kwa moto. Ubarikiwe e Bwana, usitunyamazia, katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Sante Bwana Yesu. In the name of Jesus. Umebarikiwa. Amen. Nasema umebarikiwa. Amen. Comment nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Andika nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Andika I am blessed. I am blessed. Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Na ndio fungu lako. Amen. Wiki hii ni njema kwako. Amen. Bwana amekutenga na hasara. Amen. Bwana amekutenga na habari mbaya. Amen. Bwana amekutenga na mikosi. Amen. Bwana amekutenga na maumivu. Amen. Wiki ni njema kwako. Amen. Kila ambacho unatia mkono kufanya, yes, kastawi na kufanikiwa. Amen. Sawa sawa na Kumbukumbu sura ya 28 na mstari wa 12. Bwana atabariki kazi za mikono yako. Amen. Kila ambacho unakifanya wiki hii, yes, kazae baraka. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Mwadau kila mmoja kamtolee Bwana sadaka yako nzuri kabisa. Tunapoanza wiki, tumeanza kwa kumtanguliza Bwana. Na wiki hii kabla hujanunua chochote, unaanza kumtolea Mungu kwanza. Mungu anastahili nafasi ya kwanza. Yeye ni Alpha na Omega, kwenye kila mwanzo Mungu yupo. Hakuna mwanzo bila Mungu. Amen. Sawa sawa na Kutoka 25 mstari wa 2. Sema waambie wana wa Israeli kwamba wanitolee sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake umpa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba. Kila mmoja kamtolee Bwana sawa sawa na kiwango chako ambacho amekubarikia. Kama unatembea kiwango cha dhahabu, toa sadaka ya dhahabu. Kiwango cha fedha, toa sadaka ya fedha. Kiwango cha shaba, toa sadaka ya shaba. Na unapotoa, Bwana akuhamishe kiwango. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Shaba ukaende fedha. Amen. Fedha uende dhahabu. Amen. Dhahabu uende almasi. Amen. Bwana abadilishe kiwango chako. Amen. In the name of Jesus. Amen. Mungu abadilishe kiwango chako. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Utembee kwenye neema. Amen. Tolee Mungu asubuhi ya leo kupitia namba kwenye screen 0765 19 04 62. Endelea kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na kwa furaha kabisa. Just give unto God. Usisahau, tumeanza wiki ya neema, na wiki hii Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na maombi maalum kabisa ya wafanyakazi asubuhi na mchana. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na maombi maalum ya wafanyakazi. Utakachokifanya, hakisha asubuhi na mapema uko mahali pako pa kazi. Tunapoanza maombi ya Morning Glory asubuhi, uwe kazini kwako. Kama ni mahali unaruhusiwa kuingia mapema, kuna watu wanafanya kazi kwenye maduka ambayo yanafunguliwa saa 2, it's okay. Lakini kama unaweza kuwahi mapema by saa 12, uweko mahali pako pa biashara, akisha una radio ya Bluetooth ambayo unaweza uka play haya maombi dukani kwako, ili kufukuza kila roho za hasara mahali hapo. So as we pray maombi maalum pale, utaweka sauti kwenye duka lako, ili tunapokuwa tunaomba, ni kama huu uwepo wa madhabahu ya moto utahamia dukani kwako. Na hapata kuwa na hasara tena. Amen. Hapata kuwa na kuibiwa. Amen. Hapata kuwa na chuma ulete. Amen. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kila mfanya biashara, get ready to pray with us. Amen. In the name of Jesus. Amen. Na mchana pia, ibada ya mchana tunapokuwa tunaomba, utaweka Bluetooth, utaweka sauti ili isikike. Usijali. Just give it just 1 hour to pray. Na mruhusu Mungu atembelee biashara yako kwa jina la Yesu. Amen. Mruhusu Mungu atembelee biashara yako kwa jina la Yesu. Amen. So endelea kumtolea Mungu asubuhi ya leo, unapojikabidhi wiki hii mikononi mwa Mungu, hautakuwa na hasara. Katika jina la Yesu. Kila ambacho umekitoa kwenye madhabahu ya moto asubuhi ya leo, Bwana akirudishe maradufu. Amen. Nasema Bwana akirudishe maradufu. Amen. Kila ambacho umetoa asubuhi ya leo, yes,
Bwana akirudishe maradufu. Amen. Ukapokee zaidi ambacho umekitoa. Amen. Nasema ukapokee zaidi ambacho umekitoa. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Ukapokee zaidi. Amen. Ukapokee zaidi. Amen. Ukapokee zaidi. Amen. Na kutamkia sawa na jina lako. Yes. Upokee zaidi. Amen. Kazi ni kwako, pokea zaidi. Amen. Kwenye biashara pokea zaidi. Napokea. Kwenye kazi pokea zaidi. Napokea. Kwenye tenda pokea zaidi. Napokea. Kila safari ya faida wakupe wewe. Amen. Na kutamkia neema. Amen. Kwenye kila jema, let your name pop up first. Amen. Kwenye kila jema, jina lako liibuke kwanza. Amen. Mungu akutendee mema. Amen. Mungu akujaze. Amen. Mungu akustawishe. Amen. Mungu akuongeze. Amen. Hautaona hasara. Amen. Hautaona kupungukiwa. Amen. Hautaona kuishiwa. Amen. Bwana ni mchungaji wako. Yes. Hautapungukiwa na kitu. Amen. Asubuhi ya leo. Yes. Sadaka unayoitoa. Yes. Iende madhabahuni kwa Bwana. Amen. Nasema sadaka unayoitoa. Yes. Iende madhabahuni kwa Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Zaburi 20 mstari wa 3. Zaburi 20 verse 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kila sadaka unayotoa asubuhi ya leo, yes, Bwana aikumbuke. Amen. Bwana aitakabali. Amen. Bwana aizidishe. Amen. Ikawe sadaka ya Habili. Amen. Ikawe manukato mbele za Bwana. Amen. Bwana akairidhie. Amen. Bwana akujaze. Amen. Bwana akuzidishe. Amen. Pokea neema. Napokea. Kwa jina la Yesu. Amen. Na kutenga na machozi. Amen. Na kutenga na maumivu. Amen. Kumbuka wewe sio mchache. Wewe sio mnyonge. Wewe sio dhaifu. Amen. Wewe sio maskini. Amen. Hautakuwa mnyonge. Amen. Hautakuwa mchache. Amen. Hautakuwa dhaifu. Amen. Hautakuwa maskini. Amen. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Ukawe na siku njema yenye amani. Na usahau huduma ya Christ for All Nation chini ya mtumishi wa Mungu Reinhard Bonke wako Tanzania. Natakuwa na mkutano mikubwa sana ndani ya Dar es Salaam, mikoa maeneo sita tofauti ndani ya mkoa huu. Kigamboni, Kawe, Mbagala, Gongo la Mboto, Mbezi Beach, huku Mbezi na pamoja na Kimara. It's going to be powerful. So please join, alika marafiki zako, ndugu zako, usikose mikutano ya Sifan. It's going to be powerful. Ni imani, upendo na miujiza. Tumisha Mungu Daniel Kolenda atakuwepo. Karibu sana, njoo upokee neema ya kitofauti. Amen. Alika marafiki zako, ndugu zako, share matangazo, share post, alika watu kuweza kushiriki kwaya mbalimbali, just join. Ruhusu kama mtumishi, ruhusu watu kanisani kwako uweze kusupport mkutano huu, ni kwa faida ya mwili wa Kristo ndani ya Tanzania. Amen. Mungu awabariki sana, tunapendelea kuwa support na kutumika pamoja nao, ni kwa ajili yetu. Huu mkutano sio wa wazungu, ni mkutano wa watu wa Tanzania, kwa ajili ya Tanzania, neema ya Mungu kwa taifa letu. So join them na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen. Ukawe na asubuhi njema. We love you. Tukutane mchana. Umeniita jina langu, umenikomboa. Sasa ni mali yako, ni safi kwa damu. Umeniita, umeniita jina langu, umenikomboa. Sasa ni mali yako, ni safi kwa damu.